kuna mipango yoyote ya kuzidi kuipanua Afrika Mashariki kwa kuongeza nchi mbalimbali kuwa wanachama wa jumuiya? Mimi naonelea kwamba tukiwa na jumuiya la Afrika Mashariki ikiwa na wanachama wengi, sauti yetu pia itakuwa na nguvu. Sauti itakuwa sauti moja. Na mimi naonelea kwamba hiyo inawezekana. Pia Somalia ilikuwa limeomba, na kikao cha 21 cha kawaida cha baraza la marais, wakati DRC ilikuwa inapewa kibali, pia Somalia waliomba. Tarehe 22 mwezi wa 7 rais wa Somalia mwenyewe akaja mpaka Arusha, akasema bwana, mbona sisi mnatuacha, na sisi ni watu wa Afrika Mashariki, kwanza sisi ndio tunaanza pale. Na ukiangalia kwa nchi zote za jumuiya ya Afrika Mashariki, wananchi wa Somali wapo, mbona msituweke pamoja ndio? Na nikaona hiyo hombi kweli alifanya kwa bidii na kwa nguvu zaidi. Na naona hii. Naweza sema naona sasa makamu katibu mkuu, niko na angizo kutoka kwa baraza la marais ifanyie kazi. Kwa hivyo niko tayari sasa kutuma tuseme wataalamu kule waangalie mikakati ama ni mchakato gani tunaweza ifanyia kazi, ndio sasa Somalia tuangalie kama iko tayari kujiunga na jumuiya ya Afrika Mashariki. Ikifanyika na ikiwezekana, basi tutakuwa na rasmi nchi nane katika jumuiya letu, na uzito wa jumuiya unaendelea kupatikana. Kwa kifupi, mpaka sasa hivi mmekuwa na mafanikio gani kwa nchi zenu saba ambazo tayari ni wanachama? Kuna mambo kadhaa na ndio nakubali. Kwa mfano, kwa sasa hivi kama mwananchi, na tuseme unataka kutoka Nairobi kwenda kule Uganda, ama kutoka Uganda kwenda kule Kigali, haitakikani utumie pasipoti tena, unatumia kitambulisho cha kawaida. Na hiyo ni kusema sisi tunaendelea sasa, tunaendelea kufanya jumuiya ya Afrika Mashariki ama wananchi wa jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa tu ni kitu kimoja. Kwa hivyo ukiwa una usafiri, si lazima utumie pasipoti, na hiyo tunaifanyia kazi na tayari imeanza kuzaa matunda, sababu watu wananchi sasa wanatumia kitambulisho. Sasa nchi zingine tunaendelea kuzisaidia ndio sasa wajiunge na ile program. Ndio sasa badala kutumia pasipoti wananchi watatumia kitambulisho. Cha pili, ikiwa wewe ni mtalii unaotoka Marekani ama popote, na ukipata ile tourist visa, kibali cha kuzuru nchi yote, na kwa mfano umepewa cha Tanzania ama kwa Uganda ama Kenya, unatumia kile kile kuzuru nchi zingine, na hiyo pia inasaidia kwamba tunafanya kwa pamoja. Na kingine cha muhimu zaidi ni kwamba sasa biashara, mambo ya biashara, ile ukiangalia forodha ya pamoja, customs union, tumefungua mipaka. Kwa hivyo sasa jumuiya ya Afrika Mashariki hiyo sasa ni sehemu moja. Ikiwa bidhaa zinatoka nje za nje, kusema Uchina ama kwingine, zinatumia sasa utaratibu wa ile inaitwa kodi, ile iko uniform, na hiyo ndiyo kimesaidia sana aswa kwa sekta ya mambo ya viwanda, sababu badala ya kutoa vitu kule nje tunazalisha pale, tuna create ile inaitwa employment, pia nafasi za ajira, lakini pia bidhaa zetu ndio tunazitumia pale, na hiyo imesaidia sana. Kingine cha muhimu sasa hivi tunaifanyia kazi ni ile inaitwa mnaita sarafu ya pamoja, ama ile sarafu ya pamoja ile common currency. Na tumefanyia kazi na nchi zote zimeanza kuonyesha kweli ziko tayari tuwe na hiyo sarafu ya pamoja. Tukifika tuseme miaka miwili hivi, badala kila wakati kubadilisha hela kutoka za Kenya, Tanzania, Uganda, tuwe na hiyo sarafu ya pamoja. Na hiyo tunaifanyia kazi pia. Mimi naona inaendelea vizuri. Kwa hivyo mafanikio ni mengi tu nimeyaona kweli katika jumuiya yetu.